Hello guys, habari, karibuni tena kwenye YouTube channel yangu ya Makamakile Ways Channel. Na leo naenda kushare nanyi jinsi ya kupika chapati za kusukuma. Ni chapati za kuchambuka na ni laini, tena ni chapati za maziwa. Kwa hiyo na kuomba ukae nami na uangalie video mpaka mwisho ili upate kujifunza, maana naamini kama ukifuata process niliyoifuata mimi na unaweza kupika chapati kama hizi. Karibuni sana. Za leo nimetumia unga vikombe vitatu ambayo ni sawa na nusu na robo. Nimeweka chumvi kidogo, pia nitaweka sukari kidogo. Nimetumia maziwa ya unga na kushauri pia wewe unatumia maziwa ya unga kwa kupika chapati za kusukuma. Pia nitatumia samli, lakini pia naweza kutumia mafuta ya kiwi. Nitaongeza maji ambayo ni ya ubaridi kama unavyoona, sio maji moto, and then nitaanza kukanda bila kutia samli. Kisha uchanganya mchanganyiko wangu na nitatia samli. Nitakanda unga wangu mpaka utakapolainika na kuhakikisha kwamba unati kwenye mikono kama unavyoona. Natakiwa ukande unga vizuri kwa sababu ukandaji wa unga ndio chapati yenyewe. Kama unavyoona unga wangu tayari umeshakandika ni vizuri, ni mlaini na unacheza kwenye chombo. Vizuri nitaupaka samli kama unavyoona, pembeni nitaupumzisha kwa lisali moja au lisali moja na nusu mpaka mawili, kwa sababu vile unavyopumzisha unga wako ndivyo na chapati yako inavyokuwa nzuri. Kama unavyoona nimeufunikia vizuri na hakikisha hewa haitoki. Na hapo unga wangu uko tayari umeshapumzika kama unavyoiona, ni unavutika, na hiyo ndio raha ya chapati ya kusukuma. Kisha utengeneza unga wako kama hivyo na chapati yako inakuwa ni laini na itakuwa ni nzuri kama unavyoona. Na baada hapa nitaanza kukata unga wangu katika madonge size ambayo naitaka mimi, na nitayaacha tena kwa dakika kama 10 kabla nisukume. Baada ya dakika 10 nitaanza kuyasukuma madonge yangu. Ninayasukuma ili nisokote kabla nitengeneze chapati. Kama unavyoona sio tatizo, hata kama ikiwa shapeless ni sawa tu, kwa sababu hii ni unatengeneza ili upate kuyakunja. Baada ya kusukuma, kama unavyoona duara langu ni kubwa na ni jepesi, nitapakaza samli kama unavyoona. Nitapakaza duara zima kama unavyoona, natakiwa pakaze duara zima ili upate kulikunja. Baada ya hapo nikishapakaza nitaanza kulikata vipande vidogo vidogo kama unavyoona, lakini pia unaweza ukalisokoza kama lilivyo, ni wewe tu unavyotaka. Kisha kata kama hivyo vipande vidogo vidogo, unalikusanya and then utaanza kugonga juu ya meza au kwenye kisukumio chako kama ninavyofanya mimi. Na kugonga inasaidia ili wakati wa kuja kusukuma zisiwe zinaachanika, kwa sababu usipoigonga kama hivi wakati wa kuja kusukuma chapati, izolea zitakuwa zinakusumbua kwa sababu zitakuwa hazijakaa pamoja. Kwa hiyo hivyo kugonga zinakuwa zinakuwa pamoja. After that utasokota kama unavyoona nimesokota, na hiyo tayari itakuwa ni chapati yenye layer nzuri na laini. Na ni vizuri wakati wa kusukuma hiyo ya mwisho ukaiweka kwa katikati, kwa sababu inakusaidia kuziba kile kiduara kilichopo kati. Kama unavyoona chapati zangu zitakuwa ziko tayari, nimeshazikunja zote. Nitaenda tena kuzipa muda wa dakika 10 kabla nianze kuzisukuma kwa chapati. Baada ya dakika 10 nitaenda kuzisukuma sasa chapati zangu. Kama unavyoona ni laini, hata kwenye mikono zinakwenda. Na hii ni kutokana na muda ambao nimezipa, zinakuwa zikusumbui na wala hazirudi wakati wa kusukuma kama zinavyokuwa chapati zingine. Kama unavyoona ni laini, nikisukuma inakwenda, na niko tayari kabisa, nimeshazisukuma chapati zangu. Nitazipa tena muda wa dakika 5 kabla nianze kuzichoma. Kama unavyoona chapati zangu ndo hizo, kwa hiyo nitaziacha tena kwa kuzifunikia kama dakika 5 mpaka 10 kabla ya kuzichoma.
Hapo tayari chuma changu kiko kwenye moto, nitaweka mafuta ya kawaida. Napenda kuchomea mafuta ya kawaida kwa sababu yanakuwa hayachafui chapati. Ukitumia samli mara nyingi ule unga wake unakuwa unajikusanya, ule unga uliokandia chapati unakuwa unajikusanya na chapati zinakuwa chafu. Kama unavyoona nitaweka chapati yangu kwenye chuma ambacho tayari kina moto. Nitaiacha ipate moto kidogo upande wa chini kabla ya kuigeuza. Kama unavyoona nitaigeuza kabla hata niweke mafuta, nitageuza tena upande wa pili ndio niweze kuweka mafuta. Na hii ndio inaspelekea chapati yako kuwa laini, ni lazima uiache ikakauka pande zote mbili kabla uweke mafuta. Baada ya kuigeuza upande wa pili nitaipakaza mafuta kama unavyoona, nitaipakaza yote and then nitaigeuza tena, nitaupaka tena upande wa pili mafuta. Na hakikisha wakati unafanya hivi moto wako chini sio mkali sana, sababu ukiwa mkali inakuwa inababuka. Baada ya hapo hakikisha sasa chapati yako unaizungusha vizuri ili ipate kuiva. Pia jitahidi uwe unaikunja chapati yako wakati wa kuipika. Ikiwa jikoni jitahidi uwe unaikunja, kama ni kati, kama utaikunja vipande vinne ni sawa. Kama unavyoona chapati yangu iko tayari na ni laini kuanzia jikoni kama hivyo unavyoona. Na chapati yako kama uliandaa vizuri wakati wa kuipika inakuwa kama inaumuka, inapanda juu kama unavyoona chapati yangu. Na hii inasaidia pia chapati inakuwa na layers nzuri na inakuwa laini pia. Nilivyokuambia chapati yako ni lazima uikunje, na hiyo ndio inafanya chapati yako kuwa nzuri. Hakikisha chapati zako zikiwa jikoni unajitahidi kuikunja. Kama unavyoona za kwangu zote nimezikunja kama unavyoona. Kama unavyoona chapati zangu tayari ziko tayari, nimekwisha zipika zote. Na ninachokushauri pia kwenye kupika chapati, hakikisha chapati zako unazitunza kwenye chombo ambacho kina mvuke. Kama sio hotpot, basi tafuta aluminium kama mimi, huo unazifungia chapati zako ili zisiwe zinapata baridi wakati unazipika. Unavyoona chapati zetu ndio hizo, zipo ni laini, zimechambuka. Na hapo ni baada ya dakika 15 baada ya kuzipika, ni zimechambuka na ni laini sana. Unaweza ukala kwa chochote, unaweza kutumia chai au marage au supu ya nyama. Ni laini na ni nzuri, na naamini ukifuata process niliyotumia nawe chapati zako zitakuwa kama hivi. Asante sana kwa kuangalia video zangu, na usisahau kusubscribe, like na kucomment kama umeipenda video hii. Na chapati zangu nilisave na supu ya nyama kama unavyoona. Kama umependa video hii, tafadhali share na wenzako na wenyewe wapate kujifunza. Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante na karibu tena kwenye video nyingine zijazo. Bye bye.